wa hoja wote wamewasilisha vizuri sana. Na mimi nitaka nichangie katika hotuba ambayo imewasilishwa na kamati ya bajeti, na hususan nataka jielekeza katika kipengele ambacho aligusia daraja la Tanzanite. Mheshimiwa Naibu Speaker, sisi wakazi wa Kigamboni tuna daraja linaitwa daraja la Nyerere, ama kwa jina la limezoeleka kama daraja la Kigamboni. Daraja hili limeanza kutumika tangia mwaka 2015 na limekuwa ni daraja pekee ndani ya nchi yetu ambalo linatozwa tozo kwa mwananchi kuvuka. Wananchi wa Kigamboni, Mheshimiwa Naibu Speaker, hawana mbadala. Ili mwananchi wa Kigamboni afike mjini, aidha afite feri ambako anapanta patoni analipa tozo, au anabidi apite darajani kwa mguu, ama kwa wale ambao wana magari na vyombo vya usafiri lazima alipe tozo. Daladala moja ambayo inavuka pale inachajiwa kati ya shilingi 5,000 kwa kila trip ambayo inavuka pale. Zikiwa trip 10 za kwenda na kurudi, hiyo ni 100,000. Kwa hiyo wananchi wa Kigamboni wanakosa usafiri wa njia ruti ndefu ambazo wananchi wengine wakazi wa maeneo mengine wanazipata. Wananchi wa Kigamboni ili afike mjini anahitaji ruti nauli 3 mpaka 4, tofauti na wakazi wengine wa jiji la Dar es Salaam. Wananchi wa Kigamboni wamenituma, Mheshimiwa Naibu Speaker, kuulizia. Wamesikia kauli ya serikali kwamba daraja la Tanzanite litakuwa bure, wakati wakazi wa Kigamboni wao ambao wanajiita ni maskini wanatozwa tozo ili waweze kuvuka kwenda mjini, na hawana mbadala, Mheshimiwa Naibu Speaker, kama walivyo wakazi wengine wa Oyster Bay na Masaki ambao wana barabara ya Salenda. Sisi ukipita kwenye kivuko na ukipita darajani ni lazima ulipie. Wananchi wa Kigamboni wameniomba niwaulizie kwa niaba yao, je, ni kwa nini tu peke yao ambao ni daraja pekee ambao wanapaswa kulipia? Na wakati wananchi wa Kigamboni, Mheshimiwa Speaker, wanachangia katika ujenzi wa madaraja mengine, hata kama hili daraja limejengwa kwa mkopo wa Korea, na natakuwa kwamba daraja hili la Kigamboni limejengwa kwa mkopo kutoka NSSF, kwa nini serikali isilibebe kama inavyobeba mkopo ya madaraja mengine? Mheshimiwa Naibu Speaker, mimi niombe serikali ilichukulie swala hili kwa uzito unaostahili. Wananchi, gharama za maisha ya wananchi wa Kigamboni ni kubwa sana, na wananchi wa Kigamboni hawana mbadala ya kwenda mjini zaidi ya kutumia kwenye kivuko na kutumia daraja, tofauti na wakazi wengine wa Masaki, Oyster Bay ambao wana barabara mbadala kuweza kufika. Kwa hiyo, Mheshimiwa Speaker, mimi niombe kwamba serikali itafakari kuondoa tozo katika daraja lile la Kigamboni, serikali ibebe mzigo wa deni lile la NSSF ili na wananchi wa Kigamboni nao wapate nafuu.